Muthia thirikari ne chekereche ati ne gukoretwo na fertilizer ya NGUNGO thitoini ciayo cia bodi ya irio nyamu bururi-ini NCPB. Kurumirira uthuthuria uria utafanitio ni ruhonge rwa kunyabara wagiriru wa indo KEBS kuonania fertilizer ciothe cia kambuni ya MSKEL Chemicals Ratio Kelfos Plus, Kelfos Gold 9PK 1026 itikinyaniirie ikiro iria ciagiriire. Kuringana na uthuthuria uyu fertilizer iria ingi ikoretwo mubango-ini wa thirikari wa fertilizer cia thogora wa thi ni njagiriru. Guku kamitii ya seneti igiwe uria ithiite na mbere na uthuthuria wayo wigie fertilizer cia NGUNGO kuri umuthi merekeire nginya kaunti ya Laikipia. Kuria maranirie na mathikiriria kuma amwe a arimi aria mendeirio fertilizer ino ni NCPB. Pesa ambayo tulikuwa hiyo fertilizer ikipeanwa inaanguka na hakuna kuyeyuka. So nikaanza kuona hii ni ukweli. Tumeanza kwa hasara kwa sababu ile mbolea tuliyotarajia kwamba ingeongeza mapato yetu na chakula imetokea kuwa gushi. Ile mbolea hata haifuzu vibaya kuwa kuitwa mbolea kwa sababu ni changarawe, ni mchanga. Ni mkona sampo hapa ndio hii unaona. Makenyi itanira na arimi ya maseneta ya ne mwakire ile kikundi aduare ya mathugudire na magefaga kwederi ya arimi fertilizer ino ya NGUNGO. Makiuga maraha kire doro mufago urare mwega wa President William Ruto kunyitirira arimi niguo kuongerera magetha ma irio bururi-ini. Todu fertilizer ino eredagio ri na diredagio ni nyoni ikiumbukaga ni mundu uredagia ri na ni mumenyaka mundu uria wendirie ri tutigirutithio wira uyu wako hakafu daraji. No ginya tumenye, no wedetie fertilizer eno. Rais William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua walikuwa na nia nzuri, jema sana. Wakati walileta mpango maalum wa kuleta mbolea ya ruzuku, subsidized fertilizer. Lakini waswahili wanasema, katika msafara wa mamba pakosi mburukenge. Kukaingia mburukenge katikati, wameharibu mpango mzima. Tuko hapa sasa kupambana, mtu kwa mtu na hawa mburukenge ambao wameingilia mpango wa mbolea ya ruzuku. Kamete inweke hiza kwa waka kuhuruka ginye tigirele ya reothe makuru hanetio na geko geke na maikio gono na matasho kirio makinya marumu maki wadho. Guoko makiuri ya ato agori ya namu igiori yoge koro na lifoti shiako mataidhele li hali uthuthuri yoyo kwa waka kuguoyo hiyo na kwe yumiria neguo uko hea no horom. Kale ambao wameleta fertilizer wengine unasikia waku wana kararasi na serikali. Venye mbolea ilifika katika halmashauri ya nafaka bado ni mazinga ombwe ambao tunajaribu kutatua. Wale wa ndani wa president wenye walileta hii mbolea, we are coming for you. You will not hide under the courts, under the armpit of the office of the president. Kila mtu atabeba msalaba yake. Amo ya mateneta kamete ino na kori uguwa na medira minister wore mimithikali nturi kwa yeheri ya kumagituro inegi ya kekoro merira shieko ishi. Makiuga ni are meto newira wake wago dhaitira are mikumbana na kwederio fertilizer ya NGUNGO dore ya niugwa timuna na hario kulia na ushiaridhia wa ilio bururi-ini. Kwa sababu hapa waziri linturi hawezi kuja akabadilisha ya ukweli hapa kwa ground. Na sisi answered and records are very clear. They are recording things from the ground. So tukikutana na waziri pia ajipange, tutamunyoa apende asipende. Hatuwezi kuleta mbolea ya gushi na tunapambana na hali ya njaa. Tukisema ukweli, hii hata sio kuleta mbolea gushi peke yake. Huu ni ugaindi wa hali ya juu. Geri Watera, Kameme TV, jitago maura wagunyama.